Halo, naitwa Bernadette Musekura. Nilitaka kukuambia juu ya jinsi unaweza kujilinda mwenyewe na familia yako kutoka COVID-19 kwa kujibu simu tu. Mawasiliano ya ufuatiliaji ni nini? Wafuatiliaji wa mawasiliano ni wafanyakazi wa idara ya afya ya umma ambao huita watu ambao wamegunduliwa na COVID-19 au wamekuwa karibu na mtu aliyegunduliwa na COVID-19. Ikiwa mfanyakazi wa afya ya umma na kuita, tafadhali jibu. Wanataka kuhakikisha kuwa una habari unayohitaji ili ujikinge na wapendwa wako. Wito huu ni wa siri, maelezo yako ni ya faraga na jina lako halishirikiwi na mtu yoyote, pamoja na waajiri, uhamiaji, marafiki au familia. Mfanyakazi halisi wa afya hata kuuliza pesa, nambari yako ya usalama wa kijamii, bima ya afya, hadhi ya uhamaji au habari ya za benki. Mfanyakazi anapokupigia simu wanakuambia ni wakina nani na wako na wakala gani? Ukiwa unahitaji mkalamani, sema ninahitaji mkalamani, alafu lugha yako mfanyakazi atapata mkalamani. Mfanyakazi atathibitisha jina lako, anwani na tarehe ya kuzaliwa. Mfanyakazi atakuuliza maswali kuhusu unafanya kazi wapi na unaishi na nani na umekuwa karibu na nani katika wiki chache zilizopita. Mfanyakazi atakuuliza juu ya afya yako na atakuambia jinsi ya kupata huduma za matibabu ambayo unaweza kuhitaji, kuzungumza nao juu ya njia unazozoea kulinda familia yako na kupata habari juu ya vifaa vingine. Kwa sasa, endelea kuvaa kinyango au mask, kunawa mkono mara nyingi na utenganishe futi 6 mbele ya umma. Asante kwa kusaidia kuweka marafiki wako, familia na jamii salama kutoka kwa COVID-19.